chabo. Simani. Na gana wana abantu nawe bajambisera byakurya me. Ati ani, na zasina munti eno ba mkwano gwa ku mizigo kuno. Ani akonkona. Nange simani. Takola abantu. Masha noyo. Simani. Na longo jevale mkwano. Kale sebo. Na jevale. Kango jide mkasera kachamu na longo. Asewa achi. Temugule o. Na longo chichi mkwano. Soko gule o togele. Na longo fenga tulivu kunya. Hey, mwenye mkunya. Ye mkwano. Hai, nyatu kama wedda. Mtu. Kwa temmalinize. Tulibu kunya nalongo. Hai, mwenye mkwano, kwa kama wedda. Ye mkwano. Ati mnaye ilovi maji mnaye. Mkwane. Awa nalongo. Otulaze lavu. Kwa kama wakale. Kwa temmalinize. Hey, tulibu kunya mkwano. Kale mkwano. Bando zirabu na muno. Mwanya mbadenze mbela hako. Oh baba, mkwano ugo. Kale, kankama wadda. Kale mkwano. Kaza jambisera vya kulia.